Asante sana. Baba wetu askofu wa parokia hii, ndugu viongozi, wa Kristo wote, watu wa hapa Hispania, hamjambo. Mbuyamu hoyere. Enokwe agongwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Isabenia katika kanisa lenu, na pia kufika hapa Kuria. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mujue tunawapenda sana. Kama vile mjumbe wenu amesema, mimi sio mgeni sana hapa Kuria. Nimetembea hapa mara nyingi. Ni vile tu tulipata matatizo kidogo ya corona karibu miaka miwili ndio imetusumbua, hatujafika hapa. Lakini Mungu ametujalia, leo tumefika hapa Isbania. Asanteni sana kwa urafiki wenu, asanteni sana kwa ushirika wenu, na washukuru kwa kutupatia marafiki hawa wawili, Mheshimiwa Robi na Mheshimiwa Kitayama, ili tuweze kupanga mambo ya Kuria hii pamoja na wao. Tumepanga mambo mengi. Tumepanga mambo ya barabara, tumepanga mambo ya Technical Training College, tumejenga, tumepanga mambo ya KMTC, tumejenga. Nataka niwashukuru sana hawa waheshimiwa kwa kuwa waadilifu na kutusaidia kama serikali kupanga mambo ya Kuria. Asanteni sana kwa maombi yenu, najua mnatuombea, mnaombea serikali yetu na mahitaji ya renovation ya kanisa hii. Hatuwezi kufanya vile tungefanya kawaida. Lakini Father, nimekusikia kwa masikio yote mawili. Na nitapanga hiyo kazi. Mnajua hiyo kazi hainishindi, si ndio? So Father, nitaomba kamati yako iweze kuonana na mimi ndio tuweze kupanga hiyo shughuli. Tujue inahitaji gharama kiasi gani ndio tupange vile hii kazi tutafanya. Tukiwashukuru wale waliotutangulia kwa kazi mzuri wamefanya. Jengo hili tumeambiwa ni karibu miaka 100 sasa. Na tumekuwa tukilitumia kama Wakristo, na Mungu akitujalia tuifanye iwe bora zaidi, nafikiri itakuwa ni vizuri. So kamati ya kanisa, mtaniona baada ya hii ibada ndio tupange hiyo kazi. So na tutaanzisha, na ikienda kidogo nitarudi hapa baada ya uchaguzi ndio nikuje nikamilishe kabisa mambo hiyo yote. Ndio. Nyinyi mko na imani kiasi hiyo? So nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa kanisani. Mimi nawaomba kama watu wa county hii ya Migori na watu wa Kuria specifically, mzidi na kutuombea, na mimi nataka niwahakikishia kwamba tutazidi kufanya kazi na nyinyi. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba Kuria inabadilika na itabadilishwa, na mipango na miradi ya maendeleo na mipango yale mengine yote, na tutashirikiana pamoja na nyinyi. Nataka niseme asanteni sana. Yale mengine tutaongea kule
kule nje. Asanteni sana na mbarikiwe. Thank you.